Nataka tukuje tulee watoto wetu, kwa tumetoka na wewe mbali. Nilikupata kama wewe ni malkia. Nilikupata oa, tumeenda nje, umezaa watoto wengine nje. Nilikupata kama wewe ni malkia na mimi nakupenda tu mpaka sasa hivi. Mimi sikupendi hata. Mimi nakupenda. Ai, baba mwako tu ya wanawake, mimi sitaki. Mimi nataka mtu mwenye akana mwelekeo. Unadili na mtu mmoja. Sasa wewe nakwambia, mimi mambo yote nimefikiria makosa naijua. Na tumekaa wewe na tuko na watoto wanne. Uzuri ni chapa. Mr. Crispinas, maneno ya mwisho matamu ambayo ungependa kuambia mke wako Tekla. Twende kazi. Matamu tafadhali. Hello mama Nadisha. Nakusikia. Mimi nakupenda kama asali. Sijaiona mwanamke kama wewe. Sitaki kupiga tena, ukuje tuishi vizuri. Bora kifo yetu ikutenganishe mama Tekla. Nasikia. Hakuna mwanamke napenda kama wewe. Nao wenye unaendanga nao bugendo kwa loji. What? Kuma neno madamu ya mwisho sasa, hiyo lazima nikuambie. Sasa hiyo unaanza mabengi. Ndio anakuuliza na wao wenye hoa naenda nao kwa lodging. Mimi niliacha hiyo, unajua unaongea, unasikia maneno ya watu. Mimi nimekuambia mimi nakupenda. Nataka ukuje tulee watoto.